Hello, babe. Umeona hiyo pesa? Hey, wa Maureen, umeona? Hey, 5K. So, nimefukuzwa shule. Nimefukuzwa shule juu ya suspension. Umeona? Nakuja tujibambe. Nakuja kuexplain ya. Sawa, nakuja. Nitachukua kabak. Nijifanye nenda laibu. Nikirudi, nitamwambia nilikuwa. Hata sito uniform. Nakuja. Sawa. Love you. Baba Jiro. Eh? Hai, yeah, habari. Kawaida, kawaida. Eh. Yeah. Usha tengeneza. Nimetengeneza mimi. Oh. Acha niende hivi hapa. Eh. Oh. Oh, tata kwa tata. That's very special. Yeah. Yeah. Na unaanza kuweka kadogo sana wewe. Hai. Mm? Hata ni kadogo kweli? Mm? I'm going to go to the house. Sijui kumeenda aje na Maureen ile. I guess ni watu wenye wameshukua history. Juu Maureen wamefukuzwa kwa sababu ya swear nini ya President Tuesday. Sasa wametishwa kiridhano. Nakwambia nimekosha huko nyumbani. Nimekopa mpaka United Paints. Atakaye wa Maureen. Nasema utaranyika. Nasema Maureen amefukuzwa kwa sababu ya swear. Nike? Atakaye. Swear nini yao? Ya Ruto the fame. Ruto the fame. Grisio, ata wako atakuja, she is on her way. Kwa helio. Eh? Umedanganya. Nani? Wewe. Kwa nini? Na Maureen. What are you talking about? Kusu, wacha. Nani amesoriwa hii? Nani? Fifth, the root of the fifth. Ati wewe uko hapo. Wewe uko nyuma kama, nakwambia root of the fifth, amekuwa swear. Sasa watu, nasema, skisa wa Wajiro. Nakwambia, Maureen ya, unajua juu anachukua history. Yeah. History ni mambo na siasa. Kwani Wajiro afanye history? Anafanya nini? Anafanya history hiyo. Na kwanza hata yeye ako form 4. Wacha Maureen ya form 3, ako form 4. Ni juu ako shule different. Unajua shule ya kina Maureen iko juu kidogo na yenu. Swearing in ya president. Swearing in ya president ni mambo ya inchi, si mambo ya wanafunzi wa shule. Hapana, kuna hii swali utaulizwa, when was the fifth president sworn in? Sasa unalipia swali ama unalipia jibu? Ama ni nini mulilipia za utano ni za nini? Ili wakalie mtihani. Ramori nikikwambia ulizoeka, wewe ni mzee, itikia. Usiku unakataa hata kidogo. Niki, kuzeeka uli wako lile. Ulizeeka, ndio maana unadanganywa. No, mimi wajua hawezi nidanganya. Maureen hawezi. Anajua vita, hawezi nidanganya. Umedanganywa. Umedanganywa. Hiyo ndio kula hawezi. Hiyo ni umedanganywa. Shule yao iko juu kidogo. Wa Maureen. Suyalini. Sisi ndio tunasaviwa na hawa president na hatulipi. Wewe mwanafunzi analipa aje? Na ule nikuambia ulishazeeka itikia. Wewe ukiitwa washosho wazee amka. Niki. Waje swearing. Sini nakwambia kuna swearing, hakuna kitu kama hiyo. Kuna swearing Tuesday, kwani hujui? Swearing iko. Lakini hakuna wanafunzi hawezi. Wanafunzi kwani wamefukusiwa nini basi? Labda ni school fees. Si school fees nimemaliza. Basi Maureen ni suspension amepewa. Na kwa sababu hana kitu ya kuja kusema nyumbani, akaona adanganyane hivyo. Ona, sini nakwambia ulizeeka itikia. Ai. Ndelevere. Uhandilio. Hawezi. Maureen, hawezi. Oheni hiyo. Suspension. Uyo ni amefukuzwa shule na mwalimu. Na kwa sababu msichana ajui kile anakuja kukuambia akaona kudanganya hivyo. Na wajua. Kwani faya si yake nidanganya kitu kingine 5000 inakujia wapi? Sasa siaga ameenda sherehe zake na rafiki. Oh. Wanafunzi na wajua sana. Asha, washa ni confirm, washa niende kwa nyumba. Ni confirm, haisi kuwa ameenda Nikipata sintajua ni ukweli. Hapana, nikimupata nitajua kuna sherehe ameenda. E Kenya bejuke. Haya, sawa. Kejuke, haya, kejuke. Kai. Mwahati. Hayuko? Si nimekuambia. Hayuko? Hayuko nyumbani juu amekumpea pesa si ameenda raha zake sasa.
Hakuna mambo ya sharing wa morini na uitikia umezeeka ndio maana unadanganywa. Majiro hizi ni danganya hiyo mambo wanajua najua. Nikuwa labda amefanya mambo mabaya akachua akafukuzwa akakuja kunidanganya. Sasa ameenda wapi? Pigia mwalimu simu. Sasa nitajua. Lehemu yako eko. Washa nipiga na simu yako. Shika shika pigia mwalimu. Piga haraka. Gai. Asha na nilimusini alinipemba kanaba ya mwalimu. Nikaeka naba. Piga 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 usikie. Gai wa wajiro. Ndakora ni uko lile. Wazee wakiitwa uendeza wazee. Doake nume. Halo. Madam. Yes ni mama ni yes umesikia sauti ni mama Maureen. Ndio niko na ulisa Maureen ako shule. Agarao ako shule. Ali suspensiba. Kuogea Kikuyu. Nyumbani for 3 days. Ah. Kuragia tirere. Wasusa ni. Ati Maureen. Mama Maureen eh niyo. Na ulisa. Tulia niki we nawe. Droli ya tirele, hao kwa mume mwabia aende kwa wasasi aitisha nini. Unajua tunaswea hii ni 5th president. Charges za kukalia exam 5,000. Hakuna. 5,000. Amenipea naba ya mtu anaitwa utawate ya uchiwa gamuchiri. Hamuna mwalimu anaitwa Hifo. Gai. Ni sawa. Oh, ameongea Kikuyu. Akabude prefect. It's okay. Ha, haya. Wacha niende ni mgoje kwa barabara na shuma. Utakufia huku. Haya. Mwambia ati niza kuwapisha premio. Hey, imagine. Hai unanga kichwa. Hapa mamangu anajiba yaani. Ati ni mtu. Mamangu anajiba. Hako not anything. Nilibambi mambo ya histo. Nili siku watajua. Haezi jua. Sao najua. Cheza kama wewe. Nukiendele kunispoilio. Mimi nitakupenda. Alafu ujio pesa kama hizi inakuwa tamu. Ai, kosa pesa zenye. Alafu tunangoja mmoja. Usiwai kubali aje, umesikia? Na kwa nini unanga vitabu ama? Mimi tunataka nikirudi juu na nitampata nitakwambia nimetoka live. Sasa nikasema ni bebe. Hata kama tuko home. Ndio maana kupenda.
Ujanja 001. Yeah, yeah. Ujanja joint. Yeah, so mimi nimeshiba. Kukufikisha hapa kwa gate. Mimi naenda. Siwezi ingia. Siwezi ingia. Siwezi taka hiyo drama juu wewe. Aki. Mimi neno. Siwezi. Hata wewe unacheza kama wewe. I know. Siku unacheza hivyo mara mingi at least. Unajua sana mi job. Dube yangu yaiko sawa. Mm. So unacheza hivyo. Okay. Tupesa kama uto kidogo. Tunajibamba kama yeah. Leo. Unajua mimi KFC. KFC. Ujawai? Nimeiona leo. Walai. Tupele kararada. Walai. Yeah. Aki nichanue tu. Oh, aki. KFC. So unifikishe hapa kwa mlango. Sawa basi. So unajua I always you got me. I got you. Yeah. So. Sasa si umefika? Eh. Usi shout. So it was nice. Kushinda na wewe. I know. Did this happen always? Ni con mamangu always. Yeah. So see ni hug and then. Sasa kumi. Tuna nikirudi shule. Sasa si uko na hadi weno. Eh ni kwa juu tulipewa suspension. Ni suspension. Niko mdanga. Nimekwambia. Wewe. But ati lakini ni ya ujinga imagine tulikuwa tumeandikwa tikikuru speaker sasa speaker sasa ni nini kusema tu hata ama prefer kwa na hata kama ni kwa prefer siko naandika na so kwanza shika bag jo mimi usahau na ibarudi nayo yeah ukose kitu yako kukabara so bye money